Hivi una akili timamu kweli? Unafua nguo utakatishi una maana gani? Tangu asubuhi ndo unafua utumbo, si ndio? Yaani siku hizo si umekuaje kwanza? Nguo zangu utakatishi, unasi unafanya nini kwanza? Wewe. Sasa, ili ni trailer. Wewe unajikuta chizi wewe. Unajikuta chizi. Ili ni trailer. Movie kamili inakuja. Mke wangu, naomba unisamehe. Kama unavyojua, jana kutwa nzima sijala. Kwa hiyo nitashindwa kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa unavyojua, jana kutwa sijala. Hivyo una akili kabisa timamu. Una akili timamu wewe. Ulikuja ndani kula wewe. Mimi mama yako mpaka unaniambia masuala ya kula. Mimi baba yako. Umekuja ndani kwa ajili ya kufanya kazi tu. Mambo nguo zifuliwe na zitakate. Sijui unanielewa? Naomba unisamehe. Hebu niache. Tena masuala ndo yangu. Baba utalipa. Utalipa. Masuala ndo yangu kabisa. Hivi unajua thamani ya ndoo wewe? Unajua thamani ya ndoo? Unajua ina shilingi ngapi? Unajielewa wewe? Na kiti mama wewe. Uje hapa unijazie choo. Kula ule wewe. Ndoo zangu pasue. Nguo usifue zikatakata. Hivi ni mtu gani wewe? Wewe mtu gani? Humu ndani utahama wewe. Muangalie na sura yake. Lo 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 lo. Lo lo lo. Lo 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 lo. Changu kilanga koko kimenisha. Mapenzi yamenipa sofu, yamenifundisha. Amenikata mdomo. Unataka kunikataa mimi? Sasa kwa kuwa umenikataa mimi, mwenzako nilimzika mzima. Sasa wewe na kukata kichwa. Salama sijui. Mkeo yupo? Mwanzo malaya. Kwa hiyo mimi nakupa kazi. Wewe unafanya vitu visivyokuhusu. Hapana mke wangu. Mimi nilikuwa nampokea tu mgeni. Kwa hiyo mimi nimekupa kazi. Wewe upo busy kupokea wageni wasiokuhusu. Ndio kicho kuleta hicho. Toka. Toka. Karibu. Asante. Hey! Stop it! Mfungue huyo binti na umwache awe huru. Ila wewe nitakula nyama yako ikiwa bado mbichi kabla hawajaja wachoma mishikaki. Vipi shoga yangu kuhusu kijumba? Sio mtu wa tamaa kweli? Maana sio kuja kutia hela shoga yangu natoka patupu. Unajua masuala ya michezo shoga yangu. Unaweza ukaeka hela mshoga kutoka patupu. Bora tu uniambie ukweli. Shoga yangu, mdomo tumepewa ili tuutumie. Umbea kwa mwanamke ni suna. Kama kuleta miayusho, mikataba si tunayo. Wasiwasi wako wa nini? Lakini Dar es Salaam
naomba nikushauri kitu kimoja. Ehe, nishauri shoga yangu. Maana wewe ndio udugu wangu wa faida. Udugu! Nishauri udugu wangu. Lakini Dasara, hebu ishi vizuri na mumeo. Hivi unaona ulichomfanyia pale ni kizuri kweli? Mimi hata sijapendekezewa nacho. Yameanza kukushinda eh? Yaani umetoka ulipotoka kuja kufuata umbea, si ndio? Nikajua ni shoga yangu, ni udugu wangu, unakuja hapa kuja kunipa mambo ya maana, kumbe kuja kuniletea mambo yasiyo kuhusu. Ondoka. Zipi? Kwa nyumba ipi? Yaani umekaa tu na starehe na hela za watu. Sasa sikiliza. Nakwambiaje? Mimi ndo kijumbe. Yaani hapa popote nitakapowakuta nina nyinyi. Yaani nitawapasha mpaka akili ziwakae sawa. Yaani mimi nakuja kudai hela mchezo, mmekumbatiana na wapenzi wenu ndani. Waambie hata kama asipoitika vidonge mmepata. Kunywa mtakunywa hata kama hawaumwi. Shoga, tuondoke. Mbona mnapiga kelele kwenye nyumba ya watu? Mna shida gani? Yaani unasimama hapo kwa ujasiri, mbona mnapiga makelele? Kwa nyumba gani? Kwa nyumba gani uliokuwa na afu unasimama mwanaume? Mkeo hiyo 2000 sio shingapi kwenda kwenye vikoba, haleti afu unasimama hapo unatuletea habari zako za kutuuliza maswali. Wewe kama nani? Unafikiri mchezo anasita peke yake? Sasa sikiza nikwambie. Mwambie huyo mkeo huyo kabla ya saa 10 anitafute. Shefu, ondoka. Nimerakazana kuona uko umeshika hicho kitu hicho. Na nikiangalia kwa makini naona kama ni kijipande cha sanda. Umekipata wapi? Na nikikumbuka kwa makini tangu nimeanza kukuona nacho ndio hicho kipindi ambacho mama yako alikufa ghafla na baba yako kutoweka kwenye hali ya kikatili. Unaona ni salama kwako? Kama unakumbuka tulivyoenda kijijini kwa ule mzee, baada ya kumaliza tiba za pale awali, aliniita pembeni na kunipa hiki kijiti kutoka kwenye mikono ya maiti. Na akaniambia kitakuwa kama kinga kwangu, lakini tangu tumefika huko mjini naona mambo yanazidi kuwa tofauti. Kinga gani? Kinga kutoka kwa maiti? Shebi, hii ni laana. Wewe huwezi ona, lakini watu wanaona. Hebu achana na hiyo kijiti, kitupe. Siwezi ukiacha kwa sababu kama nilivyoambiwa hiki ni kinga kwangu. Usiogope. Mimi ni rafiki yako ambaye tulikuwa wote kwenye agano la kijiti. Yaani hapo unaponiona
nahisi kuchanganikiwa. Bora tumekutana. Shusha pumzi na uniambie. Unakimbia kwa sababu gani? Ni kipi kimekusibu? Hebu niambie uenda nitakusaidia. Nimetoka kwa ndugu yetu Vaito. Kuna jambo limemtokea. Huenda maisha yana faraja tena kwangu. Kwa sababu kama unavyojua ndugu yangu, wazazi wangu ndio walikuwa kila kitu katika maisha yangu. Mama yangu alifariki kwa kunyongwa. Baba yangu alifariki kwa kutoa viungo huku nikiwa nashuhudia. Muda mwingine naonaga sina thamani ya kuishi katika maisha haya. Naona bora nijiue tu ndugu yangu. Shevi, haupaswi kulia sana kama unavyolia wewe hivyo. Maana ukiendelea kulia utakuwa kama unamkufuru Mungu. Alafu kumbuka matatizo tumeambiwa sisi binadamu. Na ukisema unajiua, hivi unahisi ndio itakuwa solution ya hayo matatizo yako? Vaito. Vaito. Ngoja. Vaito, ngoja. Ngoja Vaito. Vaito. Ngoja. Ngoja. Vaito acha masiala unajua. Vaito. Vaito acha masiala unajua. Vaito. Usifanye hivyo bwana. Ngoja. Ngoja. Na ninashindwa kuelewa, ametoka na vitu vyeusi mdomoni na badala ya kutoka damu nyekundu. Hiyo ina maana gani? Hilo nalitambua. Kitu ambacho kimesababisha yote hayo ni kwa sababu ya nyinyi kukataa kurudi katika kijiti. Sasa hiyo laana inaitwa black blood na inasababishwa na kijiti. Hata wewe sidhani kama utamaliza masaa mawili. Mke wangu, hamna jinsi, inanilazimu nifanye hivi. Mara kadhaa nimekuwa nikikataa, lakini kijiti kimekuwa kikinilazimisha nikuzike ukiwa mzima mzima, lakini bado mimi nilikuwa nakuhitaji mke wangu. Watu wengine nikuzike, maana kama sitokuzika mimi italazimu mimi nifariki, au badala yako unizike mimi. Mume wangu, mbona unashtuka kiasi hicho wakati mimi nimekuamsha kawaida tu? Kuna nini tena? Mke wangu Koso, mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa, maana nimeota ndoto mbaya sana na sijui hata ina maana gani. Samiri mume wangu, wala hata usinisimulie, maana ndoto mbaya sio vizuri kusimulia. Amka twende ukaoge, maji tayari nisha kuandalia.